kuna seti mbili tu za sheria, international law na domestic law. Domestic law zinabakia katika uwanda wa Kitanzania. Hatutaki mtu mwingine atuonee huruma, atupende kwa sheria zetu za ndani. Tuacheni wenyewe na sheria zetu za ndani. Hata hizo sheria za kimataifa ni mahusiano tu. Sasa wewe Martha Karua, ndugu yangu, una tui lako jikoni huko, hujalimaliza, unakuja kutafuta ugali wetu wa nini? Na haya mambo tukisipoangalia vizuri ndio wanaoleta chokochoko ndani ya taifa letu. Kuna mtu mmoja hapa ndani, mwenzetu mbunge, tena ana nafasi ya kuzungumza humu ndani, ana nafasi ya kuzungumza kwenye neki, ana nafasi ya kukutana na wakubwa, anaanza kutuchokonoa. Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua? Anatoa mifano ya kutisha. Kiswahili bwana ni sisi watu wa pwani tunakijua. Tumejifunza shule pia kitu kinachoitwa literature, fasihi. Wewe unaanza kutoa mifano. Unatoa mifano, nasema bandari ikiuzwa. Sisi tunajua unalenga wapi ndugu yangu huko uliko. Tunakujua unalenga wapi. Halafu unatoa mifano mibaya kwa rais wetu, mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania hii. Unakwenda kugusa familia zake. Unagusaje familia yake, mtoto wake? Unajua jinsi ya kupata mtoto wewe? Unajua jinsi ya kulea? Unamtaja mtoto wake kipenzi kwamba akitobolewa macho, Mungu akulani kabisa huko uliko. Na hayo yasitimie kabisa. Unatoa mfano kwamba mtoto akitolewa macho si nini, unataja majina ya watu, alafu unasema ni mfano. Sisi Kiswahili ndio lugha yetu, tumefundishwa, shule tumeisoma, tunajua fasihi, tunajua kutafsiri. Huna mema kwa Tanzania. Hana mema kwa Tanzania huyu bwana. Mimi ningependa sana awepo, haya maneno tukiyasema angekuepo pale. Lakini bahati mbaya hayumo humu ndani. Huko aliko ayasikie, alafu yeye atujibu. Potelea mbali lolote na liwe. Mheshimiwa, mimi nilitaka nizungumze maneno hayo kwa sababu yameniumiza. Unamtaja rais ambaye anajipambanua kuitumikia nchi hii. Tanzania imepata maendeleo ya haraka ndani ya miaka 4 kuliko kipindi kingine. Mimi kwangu Kinondoni kuna mambo ya mzigo. Tumeletewa trilioni 1.3. Bajeti gani, jimbo gani ambalo limepelekewa hela nyingi kiasi hicho kwa mara moja? Halafu wewe unakwenda kumchokoza mtu ambaye anatuokoa sisi wana Kinondoni. Sisi hatukubali. Na leo nilizungumza na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kinondoni, nikamuuliza, nyie mko wapi? Mko wapi? Kamati, watu wanafanya makosa madogo tu wanaitwa kwenye kamati za maadili, wanaitwa kwenye kamati za siasa. Jambo zito kama lile alafu mnakaa kimya. Nilisema hili na huko anakonisikia mwenyekiti wangu anaitwa Shaweji Mkumbura. Mheshimiwa Shaweji, nakuambia kwamba sisi haturidhiki rais wetu kufanyiwa dhihaka. Tena wanafanyiwa dhihaka na watu wa Kinondoni, hatukubali. Usipochukua hatua na mimi mwenyekiti, mimi nitakutilia wasiwasi. Hivyo mimi naomba Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nilisimama nilitaka niseme mambo haya kwa sababu sisi wana Kinondoni yametukwaza sana. Naomba nimtie moyo rais wangu, Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo wa udhibiti kuweza kuyahimili haya mambo. Yatapita tu haya, na nchi hii tutafanya uchaguzi wetu, tutakuwa salama. Nakushukuru sana. Ingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni sehemu ya 188 na 189 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Katika sehemu hii amesema hivi, naomba nukuu, kwamba kati ya Julai 24 na Aprili 25 jumuiya za kidini 97 na 87 zisizo za kidini zilisajiliwa. Sehemu ya 189, katika ukaguzi uliofanyika katika mikoa 7 tu Tanzania, taasisi 307 zilikaguliwa na kubaini uwepo wa taasisi za dini ambazo hazina usajili na hazizingatii masharti ya usajili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi yetu kumekuwepo na utitiri wa taasisi za dini ambazo hazina usajili, na wakati mwingine zimetumika kama njia ya utapeli, na wakati mwingine taasisi hizi kujiingizia kipato kuliko misingi wanayosimamia. Mfano, Mheshimiwa Naibu Spika,
Kuna taasisi ambayo unakuta watumishi anakwambia ili umuone mtumishi consultancy fee ni 500,000. Hivi Mheshimiwa Naibu Spika, huo si ni utapeli? Yaani mtumishi, kwanza misingi ya neno yenyewe inasema kwamba mmepewa bure, toweni bure. Wewe unaniwekea consultancy fee 500,000 ili kukuona mtumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani kwamba taasisi za jinsi hii ni vichaka ambavyo vinataka kuwaibia Watanzania na hazipaswi kuruhusiwa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, kwa nini baadhi ya taasisi hizi wanauza vitu kwa bei ambayo sio bei ya soko? Yaani maji ambayo yanauzwa 2,000 lakini watumishi wanauza 5,000. Mimi nadhani si sawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia watumishi wengine wanafanya udanganyifu mkubwa kwamba mimi nimeenda hadi mbinguni, nimeonana na Mungu, na wako katika nchi hii wanaendesha taasisi zao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tu ya muda, tusikubali kuwa na taasisi ambazo hazijasajiliwa, na wakati mwingine hata zilizosajiliwa zinakwenda kinyume na misingi ya usajili wao, kwa sababu kinakuwa ni kichaka cha kuwaibia Watanzania, lakini pia na upotoshaji mkubwa. Kwa hiyo serikali yetu iwe macho. Hata hizi chokochoko ambazo tumeziongea sana hapa zitakuja wakati mwingine kupitishiwa katika taasisi ambazo zinakaa hapa nchini kwa lengo la kuleta mambo ya injili na imani, wakati hazina usajili na wakati zinaendesha biashara. Kama ni hivyo, consultancy fee ya 500,000, Mheshimiwa Naibu Spika, tukatoze kodi pale. Kama wanakubali kuuza maji ya 2,000 yakauzwa 5,000, tutoze kodi pale ili taifa liweze kupata faida. Mheshimiwa Naibu Spika, naona umewasha microphone. Wanaomba bajeti ya trilioni 2.6. Ninaunga mkono hoja na tuwapitishie wakafanye kazi. Asante sana kwa kushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kihistoria kwa upande wa Afrika ya Mashariki na dunia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is a sovereign state. Hii ni nchi huru, na ninakwenda mbali. Taifa letu ndilo taifa lenye historia Afrika. Narudia, taifa hili ndilo taifa lenye historia Afrika ya kuwafanya mataifa ya Afrika wawe wamoja. Taifa hili liliwafanya Msumbiji wakawa wamoja. Taifa hili liliwafanya Zambia wakawa wamoja, kama mnasoma historia. Taifa hili liliwafanya Namibia wakawa wamoja. Taifa hili liliwafanya South Africa wakawa wamoja. Taifa hili limewafanya Komoro na Seychelles na nchi zingine kuwa wamoja. Taifa hili lilirudisha stability na umoja Uganda. Taifa hili, hata hao Kenya, baadhi ya wanaharakati wanaojaribu kufikiri kwamba hili taifa ni la ovyo, walipoanza kuchinjana miaka michache iliyopita, ni taifa hili lilikwenda Kenya likarudisha umoja, amani na mshikamano. Ninaomba nimnukuu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, kiongozi aliyekuwa amepewa karama na Mungu ya kuliunganisha Afrika na kuiunganisha Tanzania. Ninajua nitakufa, sitapona ugonjwa huu, na waacha Watanzania wangu, naondoka nikiwa nimewaachia taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Wajue hakuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Haya maneno aliyatamka baba wa taifa akiwa kitandani hospitalini London. Baba wa taifa alijua, kwa sababu alikuwa rais wa nchi hii,
aliona viashiria vyote ambavyo vilikuwa vinanyemelea kuligawa taifa Tanzania na